ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 3 2023. Ndo yote yametokea. Asante Baba kwa kuokoa maisha yangu. Mkono wa Mungu mimi meuona, upendo wa Mungu kweli umeonekana. Kwa ajali ile mimi imenitokea, kingenipata kifo, Mungu ameniokoa. Asante sana kwa wale wote wameniombea. Poleni sana kwa wale wote wamehuzunika. Ndugu marafiki wote walikusanyika, wengi wakajua Johnny ametupotea. Fute ni machozi, Mungu ameniokoa. Kwa mipango yake alitaka niangamie, mipango ya shetani alitaka nipote, na Mungu akasema mtoto wangu bado nakuhitaji. Oh my God. Oh, peo sifa Mungu. Mapenzi yako Baba kwetu ni ya ajabu, Baba, Baba, Baba. Kupata damu, lakini mkono wako Baba ukashuka kutupigania. Mapenzi yako kwetu Baba ni ajabu sana. Asante, kwa sababu asingekuwa wewe tungeangamia. Asante, tunakushukuru Jehovah.